Wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusu mapenzi ya Diamond na Aaliyah kama inavyosemekana katika mitandao na kuhitaji kuona ukweli ukoje, lakini hapa leo tutakwenda kuangalia ukweli upo vipi kupitia hili. Hii ni JIRIWAS TV na tusahibu wa sana JIRIWA. Leo Diamond Platnumz ameweza kualikwa katika kipindi cha The Switch ambacho kinaongozwa na Lil Omi pale WASAFI TV, kwa amejadili, wamefanya interview na CEO huyo wa TV ambaye ni Diamond Platnumz na kuweza kumuuliza maswali kadha wa kadha, na ameweza kujibu kiufasaha ama huenda kwa vile ilivyostahili kujibiwa. Tumepata kusikia skendo ama tetesi zinazomhusisha Aaliyah kwamba anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. So watu walichukulia labda aidha ni kule kupewa ile zawadi ya gari kipindi kile, kwa kuwa wanatangaza vizuri kupitia kipindi cha Refresh na vitu vingine, lakini haikuishia hapo tu. Pia ikahusishwa na matukio mbalimbali kwamba kutokana na cheni anazozivaa Aaliyah ni za gharama sana, lakini pia ni level ama ni cheni kama ambazo huwa anapenda Diamond Platnumz. So huenda hata Diamond anafanya kumnunulia Aaliyah zile cheni kumpa kwa kuwa ni mtu wa karibu yake. Husishwa zaidi na matukio mengine kama juzi kwenye pre-party ambayo imefanyika jijini Dar es Salaam. Tanasha pia alitumbuiza na Diamond Platnumz kwa wimbo wake ule wa Gele. Wakiwa wanawasili katika eneo lile, Tanasha alimkuta Aaliyah amekaa na jopo la watu wengi wahusika wa WCB ama wa WASAFI pale, ikiwa ni kina Baba Levo na wengine. Alienda akawahagi wote, lakini cha ajabu ni kwamba alimruka Aaliyah. Tanasha hakumhagi Aaliyah, hali ya kuwa alimkuta Aaliyah pale, na kwa desturi zetu wa Afrika inatakiwa unayemkuta unampa salamu yeye, sio yeye amke ndo akupe salamu wewe. Hata kama ni mkubwa ombe bwana mtu bwana habari ili afanye kukusalimia kwa ile salamu inayokustahili. So kupitia matukio mbalimbali ambao watu wanaunganisha wakawa nawaza kwamba huenda ndo ukweli uliopo kwa sasa kwamba Diamond Platnumz ana date na Aaliyah. Lakini kupitia kipindi cha The Switch leo kimeweza kuua mafumbo ya watu wote ama maswali ya watu wote juu ya tatizo hili ama tukio hili, na kuweza kueleza Diamond kaweka wazi kwamba hana ukaribu wa kimapenzi wowote na Aaliyah. Yeye ni mfanyakazi wake tu, ama yeye ni miongoni mwa vijana wake ambao wanafanya vizuri katika tasnia hii ya hapa Bongo, na pia kama mpambanaji kuweza kuifanya WCB ama WASAFI TV iweze kuwa juu zaidi. So hususan jibu ambalo watu walikuwa wanasubiria ni kusikia je, Diamond atamention kwamba ana ukaribu naye, lakini jibu ni kwamba ni hapana. Hebu tumsikilize Diamond alichokijibu kupitia kipindi cha The Switch. Umezungumzia issue za vieni hapa, na nadhani siku 2-3 nyuma mpaka sasa kuna clip ambazo zimekuwa zinaenea sana mitandaoni ukilinganishwa cheni ambazo umevaa na cheni ambazo umevaa moja kati ya watangazaji kutoka WASAFI Media, na imekuwa inazungumzwa hivyo mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. As long as uko hapa leo unaweza clear the air kuhusiana na issue ambayo imekuwa inaendelea. Aaliyah mtangazaji hapa. Yes. Unajua popote unapokuwa kuna mwanamke pengine anaweza kuonekana labda nafasi fulani, na mimi shonekana mtu niko single, watu wanazungumza. Sababu nafikiri sio yetu washasema katika watu tofauti, kama nasikia fana tembea fulani, ni vitu ambavyo vipo na watu wakijua bizi wa akili yao zilivyokuwa, watu wanakabisa kama si atakuwa pale kiongozi na mtu sio uko pale, kwa nini ninavomjua Diamond kitaalamu mtu haiwezekani, unajua hivyo. Lakini ukiangalia zile cheni na milioni ya picha, cheni zake na chenzo zivamii tofauti kabisa, kiangalia ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wa mheshimu, na sisi tunapenda kazi anayoifanya kama kwenye media, na hakuna kinachoendelea kama hivyo.